Kwenye kilimo hai kutokana na hali halisi ya kwamba kuna kanuni za kilimo hai na kanuni mojawapo ni ile kufanya kazi sanjari na mazingira. Unasoma mazingira uliopo na unaangalia labda rasilimali gani zilizopo hapo na namna ambavyo unaweza ukaboresha hizo rasilimali au kufanya vitu ambavyo vitasaidia rasilimali, mfano rasilimali maji kuendelea kuwepo na kuwa na maji safi sasa hivi lakini pia hata kwa vizazi vinavyofuata. Kwa majina naitwa Janet Maro. Mimi ni muasisi na mkurugenzi katika program hapa SAT. SAT ni shirika la kilimo endelevu Tanzania, tupo hapa Morogoro. Kuna miti ambayo inatoa matunda, kuna miti ambayo inatoa mazao ya viungo na zote ni fursa ya familia ya mkulima kuweza kupata matunda kwa ajili ya chakula lakini pia kwa ajili ya biashara na pia viungo kwa ajili ya biashara na hii inasaidia katika kuhakikisha usalama wa chakula lakini pia uhakika wa vipato kwa familia. Hivyo kilimo misitu ni muhimu sana katika kilimo kwa ujumla na haswa katika kilimo hai. Utaona kwamba kwenye mashamba ambayo tunafanya kilimo misitu, hata ile hali ya udongo kuweza kuhifadhi maji na unyevunyevu kwa muda mrefu inakuwa kubwa kuliko kwa maeneo ambayo miti yote imetolewa na shamba liko wazi na tupu. Mnamo mwaka 2009 wakati tunaanza kazi tuliona ya kwamba kulikuwa kuna changamoto nyingi sana zinazotokana na mabadiliko ya tabianchi na wakulima nao walikuwa naathiriwa kwa namna moja au nyingine kutokana na hayo mabadiliko na kilimo ambacho kilikuwa kinafanyika kilikuwa hakiwezi kumkwamua mkulima na haswa katika swala zima la kupambana na mabadiliko ya tabianchi. Hivyo tukaanza kutoa mafunzo kwa wakulima katika vijiji mbalimbali hapa Morogoro na wakulima waliweza kuwa wanatutembelea kuja kujifunza kutoka kwetu na sisi tukawa tunawapatia taarifa sahihi lakini pia mafunzo na kuwaonesha kwa vitendo namna ya kuweza kufanya kilimo ambacho ni endelevu na rafiki wa mazingira ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi lakini pia kuweza kuboresha lishe na usalama wa chakula kwa familia zao. Kwa jina naitwa Piusi Paulini na shughuli yangu kubwa ni kilimo, kilimo hai. Ni mwana kikundi wa kikundi cha maendeleo chenye wanachama 19 wakiwemo wanawake 15 na wanaume 4. Tukiwezeshwa na shirika la Sati ambalo waliweza kutufundisha kwanza kwa nadharia alafu baadaye tukaingia kwenye vitendo. Na pia waliweza kutufundisha mbinu za uchimbaji wa terraces kwa sababu sehemu zenye miinuko huwa mmomonyoko mara nyingi inakuwa ni mingi sana. Sasa mbolea yenye udongo wenye rutuba unaondoka lakini terraces inasaidia kutunza udongo wenye rutuba. Ziko mbinu ambazo za kupambana na wadudu waharibifu kwa mfano ikiwa uchanganyaji wa mazao ambayo yenye harufu kali na pia mbolea kuna njia mbolea ambayo aina ya mboji kuna mboji ambayo ni mbolea ambayo ya kupandia kuna manyuati na kuna mbolea ya majani ambayo yenye mchanganyiko ambayo pia ina kwa kutumia kimiminika ambayo tunakuzia kwa sababu kilimo hai ni lazima upate mbolea za samadi. Haya ni majani aina ya Agroecology ambayo huwa yana nitrogen ya kutosha na mbolea lazima iwe na nitrogen ya kutosha. Kazi ya hii nitrogen ni kuweza kukuza kwa haraka ule mmea. Inakuza haraka ile nitrogen. Mbinu hizi zilitusaidia sisi wakulima. Na pia mbinu hizi tunatengeneza sisi wenyewe kuanzia mbolea za maji, madawa, pia na mbolea tunatengeneza sisi wenyewe. Na pia Sati waliweza kutusaidia. Tuliweza kuotesha miti karibuni ni mwaka wa 5 sasa na imeshapandwa. Ingine sasa hivi tumeshaweza kuanzisha viliba
tunaanza tena vitalu vingine, tunategemea kwamba mwezi wa nne kupanda tena miti. Kwa sababu hiyo pia ni njia ya kutunza mazingira. Kwa hiyo kwa hii tunaona kwamba imetusaidia sana. Kabla ya kujifunza mafunzo ya sati, kwanza nilikuwa napanda tu kiholela. Lakini baada ya kujifunza nikagundua jinsi ya kutengeneza, jinsi ya kuhifadhi unyevu ambao utakuwa unaendelea kuhifadhi muda mrefu kwenye ardhi, hata kama jua litawaka bado kwenye eneo langu litakuwa na uhifadhi. Hivyo jifunza tu nikaweza kutumia zile mbinu. Kwa hiyo ule momonyoko tena wa ardhi au nikishaka mbolea kwenye shamba langu kuhama kwenda kwenye shamba lingine inakuwa hiyo haipo. Kwa nikiwa na greenhouse itanisaidia sana kuzalisha zaidi, na watu wakaiga mfano kwamba kumbe kilimo hai kinasaidia. Angalia sasa yule ana greenhouse anauza mazao yake vizuri. Kwa kweli kilimo hai ni kizuri sana kwa kuhifadhi mazingira na misitu, kwa sababu kwanza unajifunza kutunza mazingira. Hata ile hali ya hewa, wengi wakija hapa kwangu wanatamani waendelee kukaa kwa ajili ya kwamba wanavuta ile hewa safi. Alafu pia kinasaidia kwenye ardhi, unakuta unaishi katika mazingira ambayo ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri. Kwa mfano watu wote wangeiga kilimo hai, tusingeupata huu ukame tulioupata. Sababu wengi wanashindwa kutunza mazingira. Wanachukulia tu ni kitu kawaida. Mwingine haelewi, anachukulia ni kitu kawaida. Kuna mama mmoja alikuja akaniambia, "Inakuwaje?" Nikamwambia, "Ukame umekuwepo kwa sababu tunaharibu mazingira." "Tunaharibu vipi?" Nikamwambia, "Kukata miti ovyo." Ndakaa anasema, "Kumbe miti inasaidia." Nikamwambia, "Miti inasaidia." Bidhaa zetu zote tunazalisha na tunawauzia sati ambao ndio wanaonunua. Kwa hiyo watu wengi wanazihitaji. Tuna masoko ya mtu mmoja mmoja, walaji wa mtu mmoja mmoja, na pia huwa tunawauzia shirika la sati, na pia huwa tuna masoko mengine Dar es Salaam tunawapelekea wananunua. Labda niongezee ni kwamba katika hizi bidhaa za kilimo hai, wako watu wanaweza kukuuliza, tutajuaje kama kilimo hai? Hizi bidhaa za kilimo hai, kila mwaka lazima tukaguliwe. Ukaguzi unakuja. Kuna ukaguzi wa ndani na ukaguzi wa nje. Sisi tumepata cheti kabisa kwamba hata mtu akituuliza tutawezaje kujua hizi bidhaa za kilimo hai, tunaonyesha cheti kwamba hiki cheti inatuthibitisha kwamba kuuza bidhaa katika Afrika Mashariki nzima imetupa kupunguza maswali kwa watu ambao wanataka kujua hizi bidhaa za kilimo hai. Na wakulima tunafaidika na kilimo hai, na mapato yapo tunapata, na tunajenga nyumba ambazo nzuri, na tunasomesha watoto. Lakini tunaona kwamba kilimo hai ni kizuri sana. Tuna malengo ya kuendelea hasa kwenye swala zima la uhifadhi, kuhifadhi vyanzo vya maji. Tuna mpango wa kuendelea kufanya kazi zaidi kwenye kuhifadhi vyanzo vya maji hasa katika safu za milima ya Uluguru, kwa kupanda miti na kuhakikisha kwamba jamii ambazo zinakaa au kutumia yale maeneo ambayo yako jirani na vyanzo vya maji, basi yanafanya uhifadhi ili kuweza kuhakikisha upatikanaji wa maji na rasilimali maji kuendelea kuwepo.